Shalom, shalom. Ni mimi Abu Shalom wa nyumba ya Abraham, Tanzania. Ninafurahi kuongea na wewe tena. Ni siku njema ya ajabu. Kitu kikubwa ninachopenda kusema hivi. Kuna mambo ataungelifanya kwa akili zako hayawezi kutimilika. Lakini Kristo amefanya. Moja ya mambo ambayo amefanya Kristo. Naweza kusema mawili matatu, lakini siwezi kuyamaliza yote. Niseme moja hivi. Moja ambayo is powerful. Katika series hii ya imani au katika kipindi kichochote cha Kristo alichotufanyia. Nasema hivi. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Warumi 10 mstari wa 4. Kristo ni mwisho wa sheria. Ili amwaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria. Yaani kipawa kile cha Torati kilishindwa kutuokoa. Ile nguvu ya Torati, uwezo wa Torati haukuweza kutuletea wokovu. Wala msamaha, wala upojaji. Lakini kilichotokea, kama nilivyosema kwenye kipindi kile kingine ambacho kinasema udhaifu uliokuwepo wa sheria ambao ulishindwa kutusaidia sisi kupata wokovu mpaka Kristo akaja, mwili wake ukapigwa ili sisi tukapata wokovu. Sasa kwa kipindi hicho Yesu ameshapigwa tayari. Kwa hiyo kipindi alichopigwa, Kristo akawa ni mwisho sasa wa sheria. Kwa hiyo mauti, dhambi, hukumu, magonjwa yote yakaiko juu ya mwili wa Yesu. Kwa kufanyia hivyo, sasa sheria ikanyimwa nafasi, ikasogezwa mbali na wewe, isiwe na kazi tena na wewe. Kwa hiyo Kristo akawa ni mwisho wa sheria. Ila kwa sababu watu hawaelewi, kwa sababu watu hawafahamu, wana tatizo, wanabidii katika Mungu, wanabidii kubwa, wanabidii katika maombi, wanabidii katika kufanya kila wanachoweza kufanya kwa ajili ya Mungu. Maandiko yanasema hivi, kwa maana nashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini sio katika maarifa. Kama unakosa maarifa ya kiwango kidogo tu cha Kristo katika imani, cha Kristo katika kupigwa, cha Kristo katika kuteswa, unaweza kuteseka hapa duniani ukifikiri kwamba ni mapenzi ya Mungu. Lakini tuna watu wana bidii, lakini hawako katika maarifa. Na kama hawako katika maarifa, basi sheria ya dhambi na mauti inaweza ikawafuatilia, ikawamiliki, ikawatesa, wakabaki katika laana, wakabaki katika magonjwa, wakabaki katika umaskini, wakabaki katika kuonewa, wakabaki katika hali ya madeni, wakabaki katika hali ya kukataliwa. Lakini hapa nasema hivi, Kristo ni mwisho wa sheria. Na ikiwa ni mwisho wa sheria, basi wote waaminio wanahesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ni kutolewa katika eneo lenye dhambi, linatolewa kwenye eneo la mauti, linatolewa kwenye eneo la hukumu ya milele, unapewa kwenye eneo la utakatifu, la wana wa Mungu, watoto wa Mungu, wateule, watu ambao Mungu amewabariki. Sasa nataka uingie kwenye ile eneo ili utaipataje hiyo haki. Anasema maneno machache tu kwa kumwamini Yesu Kristo. Simple as that. Lakini kumwamini, kuwa na hali ya kujua, unasikia, unaelewa, unasema naamini. Sio kwamba tu unasikia alafu uelewi na ujui kitu tunachoamini. Hebu amini kile unachosikia kwamba Kristo ameshafanyika mwisho wa sheria. Na katika kuwa mwisho wa sheria, basi ile imani patikanayo, ile haki patikanayo kwa njia ya imani, inasema hivi, useme moyoni mwangu, nani atakayepanda mbinguni yani kumleta Kristo chini, au nani atakayeshuka kuzimuni yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu? Bali yanenaje ile haki, na nenaje? Inasema hivi, lile neno liko karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani lile neno la imani tulihubirilo, lile neno liko hapa na liko hapa. Ukiwa umemwamini Yesu, ukiwa ni lile neno la imani unamwamini, liko hapa na hapa. Lile neno lina nguvu ukilisema, kwa kuwa unaamini, unalisema ya kwamba mimi si mgonjwa, mimi sio maskini, katika jina la Yesu nimekuwa huru, kwa kuwa alifanywa kuwa maskini kwa ajili yangu ili mimi nipate kuwa tajiri kwa maskini wake. Ukiwa unaweza kufikia hapo, nataka nikwambie, ulimwengu wa roho unasikia, unaelewa, unafahamu kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho kisha tamka tu yale maneno, yanaenda pale ulimwengu wa roho kwenye eneo la umaskini. Biblia inasema, maana maneno haya nawaambia ni roho, tena ni kweli, tena ni uzima. Yale maneno yakishafika kwenye ulimwengu wa roho, yanaondoa ile asili yako ya umaskini, inawekwa pembeni. Hap, magonjwa yanawekwa pembeni, laana yanawekwa pembeni, kwa kuwa lile neno la imani liko karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, lile neno la imani tulihubirilo. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Kristo ni mwisho wa sheria. Nenda na amani.